Yeah, nashukuru Mungu sana. I thank God a lot. Ambaye amenipa kibali kuwa mbele la kanisa lake siku ya leo. The one who gave me this opportunity to be in the presence of the church. Neema ya pekee. That has a particular na sijui niseme nini. And I don't know what to say. Lakini shukrani zimrudi Mungu. Kama vile mmesikia kwa majina naitwa Nzigire. As you have heard by name I answer to my name. Nimeolewa pia. I am married. Na mume wangu anaitwa Papa Willy. And my husband is called Papa Willy. Na tunaendelea kushukuru Mungu kwa baraka yote anaendelea kutupatia kiroho na kimwili. And we keep thanking God for all the physical and spiritual blessings. Asante kwa pastor kwa kunipa muda huu kwa kusimama mbele ya kanisa. And thanks to pastor who gave me this opportunity. Na Mungu aendelee kukuongezea na kukufunulia mengi. Ya bila kukawia, without wasting time. Tafadhali tunakuwa na neno la mchana wa leo. We have the word for this afternoon. Ambalo linasema action de grâce. That is called thanksgiving. Tendo la shukrani mbele za Mungu. Thanksgiving. Na nimeshangaa sana. And I am so surprised. Wakati kiongozi alikuwa hapa, when the leader moderator was here, alikusia neno fupi tu. It touched a little like short ya kusema jinsi watu wanaingia kanisani, say the way people enter into the church, hawaimbe, they don't sing, hawapige mikono, they don't clap their hands, hawafanyi kitu chochote. They don't. Na action de grâce ama tendo la shukrani ni jambo gani? And what is thanksgiving? Ni tendo la kutambua mema ambayo Mungu amekutendea na mimi yale ambayo amenitendea. I just the act to acknowledge what the Lord has done for you and I. Ni tendo la kuonesha heshima mbele za Mungu. It's just an act of showing respect in God's presence. Inakuwa kama vile obligation ama devoir kwa Mkristo yeyote. It's just like an obligation of a homework for any Christian. Huwa na tendo la shukrani mbele za Mungu. To have the thanksgiving action. Je, inakuwa na tendo la shukrani? Are you thankful? Je, unakuwa na tendo la shukrani? Are you thankful? Bila kukawia, without wasting time, tutasoma neno katika kitabu cha Zaburi. We're going to read the word of God in the book of Psalms. 103. Psalm 103, chapitre 1. Psalm 103, chapter 1. 2 na 3. Na hapa na tutasoma tu 103 verset 2. Ya tunaweza kusoma katika jina la Yesu. We may read in the name of Jesus. Inasema, nafsi yangu. It says, oh my soul. Umuhimidi Bwana. Bless the Lord. Wala usizisahau fadhili zake zote. Forget not all his benefits. Nafsi yangu umuhimidi Bwana. Oh my soul, bless wala the Lord. Wala usizisahau fadhili zake zote. And forget not all his benefits. Sijue ni situation gani Daudi alikuwa ndani. I don't know what kind of situation that David was na in. Na anafungua kinywa chake. And he opened his mouth. Anasema nafsi yangu muhimidi Bwana. And he said my soul. Wala usisahau fadhili zake zote. And forget not all his benefits. Action de grâce. Thanksgiving. Inatuwezesha kushinda wasiwasi katika maisha yetu. It makes us overcome all the worries. Inatusaidia kuondoa manunguniko ama huzuni. It helps us remove all the murmurings or complaints. Kama tunasoma katika Wafilipi, if we read the book of Wafilipi sura 4 na mstari wa 6, Philippians 6. Tutaenda bio na Mama Grace unaweza kutusomea Philippians chapter 4 verse 6. It says, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. Amen. Amen. Tumesoma hapo. Ya Biblia nasema tusijisumbue kwa neno lolote. It says that we should not be anxious or worry about anything. Tusijisumbue kwa neno lolote. We should not worry about anything. Lakini Biblia nasema kwa kuomba na kusii Mungu. It said in prayer. Na kwa conclusion inasema kwa kushukuru Mungu. And in conclusion it said in thanksgiving. Inaonesha kwamba tunaweza kuomba. It said that we may. Tunaweza kusii Mungu. We may plead with. Lakini neno la mwisho pale. But the last word. Biblia inatuonesha kwa kushukuru pia Mungu. It says in thanksgiving also. Wakati haujui kushukuru Mungu,
when we don't know how to utabaki na manunguniko siku zote za maisha, we just be complaining all the days of utabaki ukisema jua nini Mungu anafanyia mimi hanifanyizi, we be there just saying how come God, hata roho ya wivu inaweza kuingia ndani ya maisha yako, become even envious. Sababu mwingine anajua kushukuru Mungu, because someone knows how to thank God. Kuko mambo mengi Mungu ametutendea. There are a lot of things that God has done for us. Kwa sababu jiste tumefungua vinywa na kusema asante. Just because we open our mouth and say thank you. Tavala nini? What am I going to do? Nalipa nini? What am I going to say? Sina hiki. I don't have sina hiki. I don't have that. Oh mwanadamu. Oh human being. Mpaka siku gani tutatosheka na kushukuru Mungu? Till when are we when are we gonna be like happy with what we have? Tushukuru Mungu kwa ile yenye anakupa. Let us thank God. Ile yenye anakupa joy yako. What he has given you, that mwingine hana hayo. Someone don't ile yenye Mungu ananipa joy yangu. What God has given me, that mwingine hana hayo. Someone has don't have. Maana inasema, that is why it says, kushukuru kukile kwenye uko nayo. Be thankful for what. Manunguniko haitafanya. That complaint manunguniko itabadilisha. He's not gonna change. Mungu iko tu pale. God is just hatabadilika. He never changes. Unungunike, usirike. What are you asking? Mungu anabakia katika utukufu. God will remain God in his glory. Amen. Kila siku nalamko nasema baba asante kwa mume ambao umenipa. Every day you wake up and you say God thank you. Baba asante kwa mke ambao umenipa. Thank you for the wife you have given me. Baba asante kwa watoto ambao umenipa. Thanks for the children that you have given me. Na ile yote inakuwa kama vile protection. And all that thanksgiving like a protection. Unachunga vile venye Mungu amekupatia. You are taking care of what God has given. Kwa reconnaissant mbele zake. By being thankful in his presence. Mungu ametupa vyote. God has given us everything. Umemrudishia nini? What will you give him back? Nini unaweza patia? Vyote ni vyake. Everything belongs. Yeye anaumba vyote. Vyote ni vyake. He's the creator of everything. Sasa nini unaweza mpatia? So what can you give? Fedha zao ni vyake. Oh God, wealth. Dunia yote iko mikono yake. What in is in? Na wewe uko kazi ya mikono yake. And you are the works of it. Sasa nini unaweza kupatia? So what can you give? Nini unaweza kupatia Mungu? What can you give God? Lakini anasema, but he says, reconnaître tout, just acknowledge what I have. Shukuru tu. Just be thankful. Ile tu ndio Mungu anakuomba. That is all God. Sijue maisha yako. I don't know about your life. Haunijue jinsi ninakuwa mbele za Mungu. You don't know my na wakati neno la Mungu linakuja, when the word of God inakuwa kama vile upanga inakata ngapo yote. It's like a damn agent sword. Sikusema kwamba mimi ambaye ninasimama niko mtakatifu hapana. There's no matter of saying I'm standing. Lakini Mungu ananifundisha na mimi. God that is teaching. Kujua kusema asante. To know how to say thank you. Tujikaze sawa vile wa Kristo. Let us try as ambao tumeokoka. Who has been saved. Ambao tunaenda mbinguni. That are going to heaven. Tujue kama kila kitu tunayo. Know that everything that we ni have. Ni kwa neema tu. It's just by the grace. Na ndio maana neno asante. That is why the word thank. Isikose kama katika vinywa vyetu. Not be missing in our mouth. Tuwe pia na vitida kumwambia mwingine asante. Let's also have that habit of telling someone that thank. Kila wakati ingine mtu anakupatia kitu, it hurts when someone gives you something. Unaiona ni kawaida. You just say, take it like. Bila hata kusema asante. Without even. Siku ya leo, today, Mungu anataka, God wants, to reconnaître mema yote ambayo ametutendea. To know, to acknowledge all the goodness that he has done for us. Sababu ni Mungu na sisi ni wanawake. Because he is God and we are na his children. Na kama ni baba kwetu, and if he is the father, lazima tuwe tunasema asante. It's needed for us to say thank you. Hallelujah. Amen. Kila mtu mahali ambapo alikuwa, fungua kinywa chako na kusema asante Mungu. Everyone wherever you are, just open your mouth. Sema and say, asante Mungu. Just say thank you Lord. Na useme kwa moyo wako. Hakuna kitu tumefanya. There's nothing that we have done. Nothing we have done. Hakuna. Nothing. Mavazi, nyumba nzuri, gari nzuri, nice cars. Hatukusifu merit. We did not deserve. Lakini Mungu anangoja. But God is waiting. Siku ya leo, today, ukamate abiti. To take this habit of saying asante kwa Mungu, of saying thank you to God kwa yale ambayo amekufanyia, for all that he has done for you. Na kutokuwa na roho ya
reconnaître bien les amours, and lacking the heart of thanksgiving, il allait à usuni sana. Blessings that I cannot see. Thank you.